Ukichukua Yanga ukaidentify vizuri unapata nini? Yanga. Jeshi la wananchi, elewa? Ukichukua Simba ukaidentify vizuri ukiachana na Fred Vunja Bay na Mwijaku unapata nini? Simba. Mo Foundation. Mbavu wewe, uelewe. Ukichukua Mo Foundation ukaidentify unapata nini? Napata Simba. Momo Beto. Ukichukua Momo Beto ukaidentify vizuri unapata nini? Napata Mo Foundation. Mo Tangawizi. Toka pumbavu wewe.